Nini mefanya mbreakup bro? Ay, mambo ya dunia bwana. Mambo poroja. Kitu ya kwanza mimi na look up to hao wawili, ndio hiyo mapenzi yao. Sasa alafu mnaanza porojo. Sasa sema huu ampendi. Si ndio? Hao alienda sanitization. Nikaambiwa wewe baki, Jufela anaweza hitaji 1 2 3. Na akitaka kwenda pale umpeleke. Si ndio? Huyo ni kumaanisha mapenzi. Yeah, sasa kama apendui, ningekuwa huko. Tungeenda si water sanitization. Na relationship kila mtu anajua ikuangi simple. Yo, they call me kijana wa on Sonko. Guys, have you subscribed to the City 254? Kijana sini wa Rwanda ama vipi? Kindly subscribe. Yo, yo watu wangu wa nguvu kama kawa kama dao, it's your boy Bezo B, take a Asian boy, aka ukipenda niite kijana wa Rwanda ama niite the City 254. So manze kama kawaida mnajua umbea itaki uvivu, umbea itaki uzembe na umbea itaki makasiliko. Hapa tuko na kijana fulani hapa kona dread amepiga drip zake safi. Bro, inakuwaje? Zimeshika nini? Last year but. Zana viva bado ziko hapa. Eh bana. Bado hazijashuka. Ndio tatu zako ni kali. Shukrani. Na jadi nikiangalia hizi zangu naona bado sifiki bei. Zako bado. Tafute. Sasa atakutana tu artist bana. Ndio hebu salimia wase hapa uambie majanki ni nani. Majanki. Majanki ni mimi. Ni wewe. Unafanyanga nini? Let test niko na channel yangu bado mimi uchora tatu lakini tatu nimekawia. Wewe uchora tatu? Mambo ya magari sana hapo hapo sana. So nini nyingine unafanyanga kando na labda let test content na kuchora tatu, nini nyingine unafanyanga? Nakuanga garage. Garage. Nikiona magari. So bro, tumekuwa tukiona pale una trend sana hii wiki. Ni nini nafanya utrend yani? Unajua lazima ukiwa una trend lazima kuna kitu umefanya. Nisi trend. Una trend. Eh? Sasa hiyo ukienda pale YouTube video za kwanza zitakuja popular hapo juu, au utakosa yako yenye nataja jina yako. Nisi trend lakini ni ka breakup story fulani hapo. Lakini nimeka address kala hadi kwa kashaisha. Nilia. Kana kaniishia huku kwetu leo. Lazima tuambie kila kitu alafu ndio kaisha. Nilitikia blame, nilitikia makosa. Ukirusha uniachie. Nilia accept your blame. So bro, hebu tuambie hiyo sasa naweza muita ex. So huyo ex wako mlipatana wapi? Mlipatana nini? Nyani ni text. Kupata nanga ni time ya nini rally. Naivasha. Hii juzi tu. Hiyo juzi. So ni how many weeks? Ah, mama mwezi imeisha. Mwezi tu. Ni mwezi. Mwezi imeisha? Yeah. Hiyo juzi tu. So mlipatana huko ama kudienda aje? Cause nasikia ni mcost. Ama si mcost? Mcost. Mlipatana aje basi Naivasha? Ni yale ni DM. Hatukupatana Naivasha, ni yale ni DM. Alikuwa anataka to meet. So nikamwambia mimi naenda Naivasha. So maybe to meet. Hiyo day fla, hiyo sasa hiyo day akwenda Naivasha na mwambie tunaweza meet. Anuliza anaenda, nikamwambia Naivasha, akaniambia tunaweza enda. Mwambie haya sawa ina mambo. So hiyo ndio hata gari ilikuwa na space. Hiyo ilikuwa siku yenyewe ya kwanza kupatana naye. So bro, after kupatana naye tumekuwa tukiona pale, tunaona ma video mkiwa pamoja. Sasa zingine hadi tunapatana shele mkiwa pamoja. Nini imefanya mbreakup bro? Ay, mambo ya dunia bwana. Mambo umemcheat ama amekucheat? Kuna msi alicheat by the way. Ni ile tu decide tu mpart ways. Unaona? So unajua kuna interview tumeona pale amefanya kwa channel ya best yako inaitwa Peter Peace. Na yeye kuna venye anaongea. Sasa wewe unaweza sema nini? Obvious umesikiza hiyo video juu ni best yako ameifanya. Nimesikia kuna venye anaongea pale. Hadi ukimwangalia huwezi sema tu yule demako na makosa. Hadi ukiangalia kwa comment watu wengi wanasema wewe ndio uko na makosa. Unaona? Wewe unaweza sema nini basi? Sinilitikia. Nilitikia makosa. Na. Nilishasema nilitikia plus sasa hizo mambo zote. Ziisha tu. Mahita smart kwa fans moja kuninini. Kuni roast bana. Sikuwa na ubaya. Ibenye tu kaki tu iwaka out. Iwaka. Waina aja kuforce. Sindia. So. Tukapatu is.
kwa all good tu. Yeah. Yeah. So unaweza taka kumwambia nini sahi? Labda ujana watch hii video ex wako. Maisha poa. Maisha poa. Yeah. Alafu bro nikuulize uko soko unaweza unasemanga ati Samu ndo anasemanga kuna hakuna kumove on ya leo na kesho wewe ready to move on. Mimi niko single lakini siko soko. Uko na mtu? Niko single lakini siko soko. Bibi niko single lakini siko soko. So watu wanaweza DM. Nzi. Nzi udai. Mm. Unakuanga mpale sana ama ni leo ujisiki? After peace and home. Ngoja, unakuwaka mpale. Pita peace kuja hapa. Ngoja, pita peace ni best. Pita peace kuja. Kwa ni mwete. Mimi, acha nikwambie. Muna na kama besti zangu. Hiyo na uwa sijifunde. Mimi, kani kucheka mina. Wata kuambia, mina umi uisha. Na kukuchomea, mina wanda kuchomea. Lakini kati jazoyana na kwa nimetulia. Pita peace, nawe kwa nini utuangi miwani? Ai si nimekuwa sina for like hizo interview zote nimefanya. Hatujaona. Watu wengi wanaulizanga mbona pia pisa tawangi. Sio la ametoa. Ni wenyewe kuna. Uja wewe usikuje kupigania beef na yeye na beef gani mko nayo na yeye? Yeah? Ile ya best tu lakini ama huyo ex wako alikuwa manzi yako. Hatujui. Ni beef gani mko nayo na yeye basi? Beef. Na najua nyinyi ni mabest. Basi naenda kupata hii. Ni siku fulani. Tulikuwa hiyo ni interview. Hiyo ni tutapeana interview. Though beef haijaisha bado. Haijaisha. Hebu tutapisi jitambulishe ongelesha watu hapa. Tutapisi Kenya hapa hivi. Yeah, nini nyingine? Hivyo ndivyo naitwa. Tutapisi Kenya. Unafanyanga nini? Wewe ni mkulima? Nalima ukina ngo. But mimi ni msanii. Nafanya vitu pale audio sole ukulima ameuliza kaa jokes. Si mimi nalima nikiwa huku bana. Ni ukweli. Ni ukweli mimi ulima. But sasa pale wapi Kinango? Huko ndo home. Mm. Bro jana tumegonda kufanya interview kwa na ex wa majanki. Venye mlibanga banga ulisikia ni nani kuna makosa kati yao wawili? Okay, cha kwanza mimi sitaki kujudge na sitaki kuside na any side because kila mtu akifanya make decision yake alikuwa na sababu zake, sio? So mimi naweza sema tu decisions zenye majanki ametake ametake na reason. Yeah, decisions zenye Erika ametake na reason, unaona? So kila mtu ako na sababu zake. So mimi siwezi ingilia sana, but wase wengi sana wame troll majanki pale kwa mtandao. So niseme kwanza kuna mtu afanyangi makosa. Hadi umeimba. Kosa si kosa, ila kosa kurudia kosa. So hakuna mtu afanyangi makosa, na tukifanya makosa kuna chance ya kurekebisha pia, sio? So tuna kila mtu, hata wewe kila mtu tunajaribingi tu. Maisha ikuangi simple. Na relationship kila mtu anajua ikuangi simple. Hata hao kuna wasema fans pia wanajua hivyo. Na wamejipata tu hapo. So ni ile wanasema but pia wao in one way or another wamejipata hapo, unaona? Ndio. So mimi naweza sema waache tu kumtroll. Amesema sorry, amesema pole, saizi ako single. Simtetei ni venye nimeona kutoka jana bana, hata tukiwa la viva bana alikuwa so down, akaniita akaniongelesha, so mimi nikatry kumbogesha like my brother. So haijakuwa hizi kwake venye mafans wameichukulia. Because kuachana si vibaya, nikisema kuachana si vibaya, na decision ya mtu huwezi kuja kuniuliza mbona nimefanya hii decision. Sababu pia si kuwa nimekuuliza nikianza, unaona? So decision hakuna mse anafaa kumekia mtu.
na wamkubali tu wakubali imeisha na life isonge. So bro, asante sana kwa message. Kunaweza mwambia nini majanki sahi? Majanki ni my brother. Nikifanya vitu zangu siwezi kosa kumwambia. Pia yanajua. Na tumekuwa si nyinyi mnayoona. Tunajua tunajua. Nini nini. Tuko na event Sunday. Na tuko na event ile ya inaitwa aje? Event ni kwa kinango. Ni pita piece lakini nimeenda kumsupport. Yako. So ni game fulani beast yangu ako na launch ya song na imbanga Mugithi. Tutakuwa huko na kina Wanja Asali, wasanii wakubwa wakubwa pia Pluto tunaenda naye. So majanki ni hata ni yani nilikuwa nimeambia wa kwanza wa crew. So tunaenda Sunday. Mnaweza tujoin. Mnaweza pia tujoin? Yes, pia sisi tuko. Haina ile tutaenda. Support muhimu. Lazima tutaende. So majanki, tuachane na story yako kidogo, tutaki kuongelelea kwa zote ukiambia wa Kenya unajua wasikiangi. Najua sasa hiyo mshaanza ku comment wenyewe. Oh, sijui majanki amefanya, sijui. Sawa, tutapatana. Alafu majanki, kuna plank mmefanya juzi mkiwa na Fel. Plank Pluto. Na mtu kuifanya na yeye ni simu yangu ilitumika. Sasa kama simu yako ilitumika si pia wewe uko tu hapo. Eh? Aba labda wewe ndio ulikuwa na election na utuambi. Hiyo money simu ilikuwa imekele. Ngoja. Si pale ilikuwa imekelewa. Ilikuwa imekelewa kwa dashboard. Dashboard sana shikilia aje sasa dashboard shule. Sawa, nimesikia. Kuna watu wengi walikuja pale kwa comment wakasema Pluto aliongea vibaya, Pluto apendi fela na penda gari yake. Wewe unaweza sema aje juu unakoanga nao kila siku? Unashinda nao. Nimeparaja bana. Nimeparaja. Kitu ya kwanza mimi na look up to hao wawili, ndio hiyo mapenzi yao. Sasa alafu mnaanza paroja. Sasa kama wangekuwa hawapendani, sisingekuwa na look up to hao, unaona? Sasa plus mimi nashindwa mnasema oh ampendi. Si ndio? Hao alienda sanitization. Nikaambiwa wewe baki, Jufel anaweza hitaji 1 2 3. Na akitaka kwenda pale umpeleke. Si ndio? Huyo ni kumaanisha mapenzi. Yeah, sasa kama apendui, ningekuwa huko. Tungeenda si water sanitization. Hebu ongelesha wa mafani zenye wanakuja kucomment vibaya hapo kwa channel yako na ya Pluto. Na zetu pia wanakujanga. Ongelesha ika message tu kwa hao. Kuna mwenye amenua bundles asubuhi. Anasema akaamka kunichangamkia. Before hata kunywa breakfast. Lakini tunaelewa hii ni mambo ya dunia. Na yes, kwa na ubaya. Cause tukipatana pia huku. So siwache kuni nini? Ndio ujue reason zangu. Acha kunitusi. Unajua huyo mtu atakuja pale akutusi, alafu kesho mkipatana pale kwa road, ataanza kupigia magoti akwambia, "Eh hey bro, nakutambua na kuochini kila siku. Nimefanya nini na nini?" Unataka keyboard warriors. Mtu akutusi, lakini in person haizi kwa. Nenda nikuje uniambie in person, unaona? Si ndio? So majanki, tukimalizia bu ambia watu wafikie kwa channel yako, ambia jina ya channel. Na jina ya channel ni Majanki. Mnaweza like, share, subscribe, comment, tell a friend. Kujeni much content ni mingi na zenye zinakaa pia ni kali. So thanks kwa time yako bro. So watu wangu wa nguvu, imekuwa moto sana zaidi ya moto. Umesikia ameelezea kila kitu venye imekuwa. Umesikia Peter Peace pia yeye ameconfirm kulingana na venye alibonga na ex wake jana. So my guys, tupatane ya mboi bezo bite ke Aisha ni boya ke Ayu kipena nite kijana wa Rwanda manite the city 254. Tupatane. Hi guys, make sure me subscribe kwa hii channel the city 254, sindio? Subscribe wewe kama una join team Celine, kama una join team Celine kuja hapo subscribe, na nyinyi endeni pia kwa Celine Kim subscribe kama kawa.